Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel pamoja katika ubora. Bunge tukufu. Itabaki kileleni. Itabaki mawinguni. Ndio. Dunga. Atabaki kuwa juu. Kabisa. Atabaki kileleni. Atabaki mawinguni. Cheers!